Yesu asifiwe. Mtazamaji wetu, tunakuomba tena katika ibada yetu siku hii ya leo. Tunajiita Rehema Great Worship Church. Tunapatikana Kasabuni na Madongo Ruaraka. Karibu tena katika haya mabudu. Tunatumai ya kwamba mtabarikiwa, na wakishia mtabarikiwa katu pale ulipo, usichoke. Ni wakati tunataka kuanza na maabudu, na najua tuko pamoja, na karibuni sana, na kukaribisha Dorcas kutuongoze katika maabudu. Haleluya. Come on.
Thank you.
tukaachiwa pasipo kuabudu. Ametuumba ili mioyo yetu ipate kumwabudu. Nenda uzuri wakati mzuri tumwabudu kwa roho na kweli. Jehova tunakuabudu kama mama. Hakuna mwingine kama wewe. Mahali tulipo ni wewe tu. Ndani ya mioyo yetu ni wewe tu. Ni wakati huu Yesu Kristo ni wewe tu. Maisha yetu ni wewe tu. Pasipo I'm not afraid.
tunashukuru Mungu kwa hii nafasi nzuri ambayo ametupatia mara nyingine tena ili tuweze kukaa kwa uwepo wake. Vile mmesikia hii ni kanisa ambalo linaitwa, asante sana waimbaji, Bwana wabariki, tutawaita tena kwa nafasi ya pili. Hii ni kanisa ambayo inaitwa Neema Great Worship Church. Neema Great Worship Church, tuko Nairobi, Kenya, Babadogo, vitongoji vya Kasabuni. Tunashukuru Mungu kwa neema nyingi ambayo Jehova ametupatia kuendelea na habari njema. Wewe ambao unatutazama, nakwambia kwa jina la Yesu, vumilia hapo, kaa hapo, kwa sababu tunabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi. Nataka kualika kijana wangu wa kiroho, my son in the spirit, kijana ambaye Bwana amembariki. Na vile vile unajua vizuri ama, wacha nikwambie kwamba kama baba lazima ulee watu, ulee watu na uwafundishe na uone kwamba wanaenda, kwa sababu baba furaha yake ni kuona watoto wake wanakuwa. Kwa hivyo nafurahia niko na kijana wangu wa kiroho ambaye nataka kumpatia hii nafasi atubariki na neno la Bwana kwa upako na nguvu za Mungu. Ni kijana ambaye nimeanza naye akiwa kijana mdogo mpaka sasa, na ninashukuru Mungu kwa sababu yake. Mapito ambayo amepita, zile vitu Mungu amemfanyia, na kuambia inatuonyesha waziwazi kwamba kunaye Mungu ambaye pia anasimamisha vijana, na vijana wanasimama na wanahubiri habari njema. Nataka unayenisikia, simama tu mahali huko. Nataka kuomba ninapokaribisha kijana wangu kwa hii madhabahu. Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru mara nyingine tena kwa neema yako nyingi na kwa uwepo wako ambao umejaa nguvu leo. Asante kwa sababu ya hii fursa nzuri ambayo umetupatia kubarikiwa na wewe kwa jina la Yesu. Baba, naombea mtazamaji, mtazamaji popote anaponitazama, neema ya Mungu ianguke kwake kwa njia kubwa. Umbariki na baraka zote za rohoni. Nakemea magonjwa na kila aina ya uharibifu kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ambayo tumepewa, natangaza na uwezo wa Mungu kwa kila mmoja. Natangaza Jehova, gusa maisha ya mtu kupitia kwa hii neno. Watu wabarikiwe, neema ya Mungu iwe nyingi. Asante. Na ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Hebu piga mikono yako pamoja ninapokaribisha, sio mwingine kwa madhabahu, bali ni kijana wangu Tyson Otieno. Tyson Otieno, Tyson Otieno, Tyson Otieno. Bwana majeshi akubariki sana. Bwana akubariki sana. Amen. Asante sana Pastor Joshua kwa fursa hii, na Mungu atukuinua huduma yako. Mi kwa majina naitwa Tyson Otieno, ama son at the Church of Neema Great Worship Church. I am a servant of God too, and Pastor Joshua is my pastor, and I am proud to be his son. And I'm proud to be a son of God, to be guided, and to live, and to be taught by Him by the grace of God. So we praise the name of the Lord because He is great and because He is mighty. There is none like Him. Hakika, hakuna Mungu kama Mungu wa nyumba ya Yakobo. Hakuna Mungu kama Mungu wa Israeli. Hakuna wa kulinganishwa na yeye. He is great in all ways. He is the mighty God of all things. And He created all things in His power. He sustains all the universe with His power. And we'll have Him because He found us and brought us to the kingdom of His Son, Jesus Christ. There is none like Him, truly. So let's pray before we begin our word of today. We thank You, Almighty God, because You are our teacher and our Lord. We thank You, Almighty God, because You have made us trust You. We thank You for Your mighty deeds. We thank You for our lives. We thank You for our families. We thank You for our help. We thank You for Your greatness, Almighty God. We desire Your holiness, yet we cannot achieve it. So we look up to You, Almighty God.
because you are holy. We desire your righteousness, and we look up to you because you are righteous. You have never done anything wrong. How exalted you are, mighty God of all things. May your name be praised forever. As we begin our teaching today, Almighty God, how I pray that your spirit teach us. I pray that it may convict us in your word, Almighty God, that your word may produce the fruit that it is purpose to produce within our lives. It's in Jesus' name I believe and pray. Amen. Amen. So, it's a wonderful morning, and we praise the name of our Lord Jesus Christ. So today, before we read through the scripture, we will look through the story of something called the wilderness. Unajua wilderness? Wilderness is a place where it is inhospitable, mali ngumu mtu aishi. And then wilderness is a place where there is less rainfall. Or a wilderness can be a place where it is so lonely, it is dry. So if you look at the description of a wilderness, it's a place where during the day like now, the temperatures rise up and the temperatures are too hot. So hata ukitembea kwa barabara, if you walk by the road, it is so normal to meet less people, or probably you will meet no one on the road when you are walking. So it is a place where people exist in loneliness. You will find one person living here, another one living far off. So it is so lonely in the wilderness. And then another thing about the wilderness, there is no rainfall. It is a place that is so dry. There is no water. Another thing about the wilderness is that at night, when the temperatures seem to be cooling down, again the temperature was in a reduced, that is in a level that is unfavorable for human living. For example, the temperatures are reduced in the other negative 4 degrees, even below water temperature ice. So it becomes so cold in the night. So the wilderness is a place where it is so uncomfortable to live, and it is very unbearable, because there is loneliness. There is a book to the summer high school in the summer, na kumbuka ni story book inaitwa Tuesday Siesta. So it was talking about a land where ilikuwa inafika saa 8. It is speaking about kuna mtu alikuwa anapeleka mtoto wake aende atibiwe. So this man, he takes his child to find a hospital in this place that he might be treated. But then they walk for quite a distance and they see no one. The shops are closed. Everything is closed. There is no one outside. So as he was walking, he walked from kitu sanane hadi ikafika kitu jioni. Then when evening came, is when anaanza kuona watu wakifungua vipi. Maduka zinafunguliwa, hospitali zinafunguliwa. So this man akakuja ku notice one thing about this place, that it was very hot during the afternoons. That in the afternoons, the only thing people could do is sleep, because the heat was too much. The heat was too much, so people used to sleep in the afternoon. Then when evening comes, is when everyone begins to do his businesses. So the wilderness is a place like such, that it is too hot, that even the activities of people are barred from continuing. The activities that everyone does every day have been stopped because of the conditions of that place at that time. So let's look at our Bible and how it compares with the conditions of the wilderness. So let's look through the story of Adam and Eve. Because without Adam and Eve, then we could have not known where we came from.
and the purpose of God in our lives. So God creates Adam in a world that is different from the wilderness. God creates Adam in the Garden of Eden, where Adam was able to access everything he needed. Abraham never lacked anything. Abraham had food to eat. Every evening the Lord would visit Adam and Eve. So the Lord provided Adam and Eve with everything. For he even created animals for them to name. The seeds were there. The plants were there. Food was everywhere. And Adam was happy, and he lived in a world with no afflictions. So there is this serpent which then comes and tempts them and they fall. So this is a new world that is coming to Adam. And these are the words of the devil that unajua shetani ni mtu mwongo. Alikuja akaambia Adam, alikuja akaambia hivi ati Mungu aliwaambia mkikula hii mtakufa. Then Eve anamwambia ndio. Then anaambia hivi Mungu anajua ukikula hii utakuwa kama yeye. So the devil is such a liar that hata for example hiyo kiti umekalia, it is four legged, iko na stand zile zina support eh. But the devil anaweza kuja kuambia hii kiti si lazima isimame na hizo mguu nne, inaweza simama na mguu tatu. Which is true that if you ukitoa mguu moja kwa hiyo kiti zitasimama tu, itabaki tu stable bado. But then, itakuwa stable kama vile ilikuwa na mguu nne. Hapana. So this is what the Lord, the serpent tells him. God tells Adam that if you eat of that tree, you will die. But Shetani anawaambia nini? If you eat of that tree, utakuwa kama Mungu. And the Lord is like this. The Lord has knowledge of good and evil. And Adam was created without the knowledge of evil. Adam was created with the knowledge of good only. So upon eating the fruit, the devil said the truth. They came to know evil and good like God. But our God is different. You know, what would that be at the Vitumbaya, at the Shetani Kunabi? Miata naangalia ka Shetani, naona ya kumekuwa. Jumungu wamesema ni, vitu zote mzuri na mbaya zilitoka kwa? Zilitoka kwake. So this God is so powerful and is so good. His goodness, tunaona uzuri wa Mungu kwa ile uwezo wake nao that. Yeye anajua maovu na anajua mazuri. Lakini siku zote anafanya mazuri, afanyaji maovu. So tunapata huu Mungu, uzuri wake iko kwa hiyo. That from the beginning of the foundations of this world, although evil comes from him, he has never done evil. He does good always, and he stands for good. For this Lord, his mightiness is in this, that he is holy, although evil comes from him. That he is righteous, although unjust natures come from him also. So we believe in him and trust in him for all these things. That now we have made ourselves with the knowledge of evil, which we in our nature cannot overcome evil by the nature of our flesh. So that's why constantly from the time Adam fell, it was a great fight between man and evil, because man is unable to overcome evil by the power of his own flesh. So Adam and Eve, they fall, and now they were full of life, and now they have welcomed death into their lives. Now Adam and Eve wametoka Garden of Eden, wamefukuzwa, wamekuja sasa kwa dunia hii yenye tunaishi sasa hivi. Mali jua ni kali, mali wanasikia njaa, mali wana feel thirsty. So Adam literally wametoka in a place of plenty, waka walk into the wilderness. For this time, in the garden, God used to visit them every evening.
But now the Lord visits them not. In the garden they used to eat of whatever they felt like, and there was no lacking. But now they have to work hard to receive whatever they want. In the garden there was no thirst. But now after some few hours, they just feel like drinking water. In the garden maybe there was no shelter that they could sleep anywhere they needed in the garden, because the Lord was their shelter. But now they have to build structures to keep themselves warm in the night. So Adam has literally walked into a wilderness. And now we walked into this wilderness that we came by the sin that our forefathers did. And because we are born of that blood, therefore we have become sinful too. And the afflictions that begot Adam will also beget us. So this time we walk through this world in afflictions and going through a lot. But then we find hope again. Kwa sababu Yesu akikuja, alikuja kwa sababu hiyo hiyo ya kututoa katika nyika. Yesu alikuja ili atutoe kwa hiyo wilderness. That although to understand kwa hiyo world, we stand in a world where utasikia njaa, world where jua itakuchoma, in a world where utasikia kiu. But Jesus alikuja kwa hiyo world that ile kitu ilikuwa inafanyika Garden of Eden ya kwanza, that you should not lack, that you should not feel thirsty, that we can have the same blessings today as did Abraham when he was in his perfect nature. So God says this, that we should trust in him. And the Lord, because he is true and because he loved us, he has sent his son Jesus Christ. You know, Jesus is not like any other person. Because in the past, God has manifested. If you look at the Old Testament, mostly God is teaching about leadership of human beings. God has given leadership unto humans. And mostly, for God has chosen many great people to do his work. But even those who walked with God faithfully to the end, they died and left the people of Israel without a leader again. So they have to find another person. So the next person God brings, God made Moses a powerful servant. And Moses served God and walked with God. But at the end, Moses was flesh and he was doomed to go back to the ground. And Moses died. And therefore the Israelites depend on Joshua. And Joshua too died. And there were many leaders that came and they died also. Others walked faithfully with God and then fell on the way. Others walked with God to the end. But they died at the end of it all. So the leadership that God was showing human beings, that human being is hopeless. Mungu anabariki mtu aongoze watu wake. Ndio maana anasema ule mtu mwenye amemtumainia binadamu amelaaniwa. Hata ikuwe huyo mtu anakaaje, huyo mtu atakufa na atakuacha hapo. So we ought to trust in God and God alone. We should not place our hope in any human being. Because if we look at the lives of human beings, many times we become sad, tunakwazika moyoni kwa sababu tumeweka tumaini letu kwa binadamu. For example, mimi nimefiwa na mpendwa, mtu mwenye napenda. So na look up to my friends and many people walichangie, wafanye hivyo. So kuna hizi vitabu zenye watu uchanisha nazo madaga, jina inaandikwa nini. Although this is a great show of love that watu understand na hayo. But kuna ule tu utapata, lazima utapata ule mwenye hata toa kitu yoyote. So juwewe umeweka roho yako kwa kuangalia vile binadamu wanaishi, wewe unakuwazika na yeye. Na kusema ukweli, hakuna kitu wamefanya.
So mara mingi tunaumizwa ama umeka imani yako kwa ule ni babangu. Mimi kama sahi ule ni babangu. Zaita so kwa nyumbangu naenda kufungiwa. Najua nikipigia babangu hizi niangusha. So nampigia. Tena nitumii pesa labda kwa kuna antumi. So mimi nakasirika naye. Such is the nature of human being. Binadamu lazima atakuangusha, yani lazima atakudisappoint, lazima atakueaje. Na saa zingine it is very important for us to be disappointed by these people so that we can understand the only person we can put our trust in is God, because at all times unaweza kuwa na rafiki na urafiki ni rahisi kuharibiwa sana juu ya vitu kidogo kidogo. But ule mtu mwenye amejua kuweka tumaini lake kwa Mungu, hata akikwazo kitu moja anaelewanga, huu mtu ni binadamu na ni mdhaifu, unamsamehe na amani inaendelea. Na ndio maana Yesu anasema na tutafute amani kwa bidii. Kwa bidii hiyo ndio bidii ya kutafuta amani. Amani haitafuti kwa bidii ile ya sijui tunaenda tunasikizana sijui tumekaa tuliko sana vibaya. Kwa hizi vitu ndogo ndogo hizi hivyo hapo ndio amani inatafutwa. Now, by the way, those who know how to seek peace, they want to enjoy the freedom of salvation. Because salvation, it may be free from all manner of chains. Chains sort as a hatred. Chains sort as a chuki, na wivu, na kila kitu. Salvation, it may be free from these chains sort. But then, atuwezi kuwa na hiyo amani, kwa sababu natumainia kila siku vile binadamu anafikiria na vile alisema na vile atafanya. So kitu ya kwanza, tuwekeni tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu, na yeye hawezi kutudisappoint. Yeye hawezi kutudisappoint, always he stands with his people, and because he is true and he never lies, he will stand with his word. So let's go back to our so human beings have come from the Garden of Eden, where there was plenty, and have walked into the wilderness. And in this wilderness, they live in lacking, they live in struggle. So many kings were born in the Old Testament. Many great men came. Even there was Samson. Samson was a Nazarene. And even in the times of Jesus, there were many people born in Nazareth. But none has ever been compared to Jesus of Nazareth. He's so different from these others. For he walked in this world full of God's Spirit. Na yeye ni experience, hizi vitu tuna experience. But one thing Jesus said, and he knew, that is that God always walked with him. God always was with Jesus Christ. And that was the power unto which he clung unto. Yesu alitembea akijua Mungu ako upande wake kila siku. Na hiyo ndio kitu ilimpatia ujasiri wa kufanya kila alichotaka kufanya. Na yeye alikuwa, Yesu najua ni tofauti sana. Yeye alikuwa anajua mahali ametoka na mahali anaenda. Unaona? So kila time yeye alikuwa anajua time yake ya kukufa imekaribia. Na such power is the power of people who are in God. Unafaa kujua mahali unaenda. Unajua kuna watu kwa Biblia hadi ukisoma utajua. Unaona mtu alikuwa anaona siku zake za kukufa zikikaribia. Watu wa Mungu wengine walijua siku zao za kukufa zikikaribia. Na yeye alikuwa anajua time atakufa na time yenyewe hapa ikukufa. So sisi tunaishi tuki ni kama tunabahatisha tuko kwa hewa. Hatujui nini inaendelea kwa life zetu. Hata hatuelewi. But lazima tukue watofauti na watu wa mataifa, that kupitia kwa ile maarifa Mungu anatufundisha, from the knowledge that you have gathered from reading God's scriptures, we should know the will of God in our lives. And that his will is not that we should die without accomplishment of what God purposed for us. We should not die before we accomplish that which God has ordained for us. But because we lack this knowledge, We forever live in doubt. So in this wilderness we live this day.
Now we have been saved by the blood of Jesus Christ. And we live in this place. Na kwa sahi, kuna watu walienda wakapoteza wapendwa wao. Others have lost their jobs. Kuna watu walipanga vitu mingi sana wafanye within these 3 to 2 years zenye zimepita. Kuna watu walikuwa na dreams kubwa zenye zilikuwa zinaonekana ni kama ndio hii sasa Mungu anajibu. Katika kuadusha hizi mara moja na zikaisha na zikapotea. So watu wamekuwa hopeless. Tumekuwa kwa a place of loneliness. Hadi tunajiuliza kama Mungu anakuanga, which Mungu anauliza, anasema that is not a wise question to ask. Tunajiuliza hadi kama Mungu anakuanga. Tumefika mahali tumesukumwa kwa kona. Hadi ukichagua, ukiamua uchague between Mungu na kufanya kitu tofauti upate pesa, utafanya kitu tofauti upate pesa uwajane na Mungu. Jua vile life imetusukuma. But Jeremiah kwa Lamentations anasema, anasema yeye akikumbuka hili jambo moja, kuwa fadhili za Mungu na rehema zake hazikomi, anakuwa na tumaini. Anakuwa na tumaini. So sisi, Mungu hakutuita katika hii dunia. Wewe ulikuwa wa dunia kwanza. Then God akakuita kwa ufalme wa mwana wake Yesu Kristo. So God called you out of the course of this world. He did not call you to walk in the paths of this world. For this is true. Dunia inapenda watu wake. The world loves its own. Ndiyo maana watu wanaendelea kwa hii dunia haraka haraka ni watu tu wenye wanafanya vitu za kidunia. So wewe lazima uelewe. Wewe njia yako si ya hii dunia. Ndiyo maana dunia inakupiga vita na challenges zako ni nyingi. But in the end you will overcome them all. Amen. So cling unto the word of God steadfastly bila kuyumba yumba. Na ukiomba Mungu, Biblia inasema Yesu alikuwa ni Mungu. Lakini inasema Yesu alishinda akimlilia Mungu mwenye angeweza kumuokoa na kifo. So if our Lord Jesus Christ cried unto God, who are we? In our field, who are we? We should call unto the name of God for salvation. For these words Jesus said, that if I testify on my own behalf, then my witness is not to be accepted as true. Yesu anasema, nikitoa ushahidi kwa ajili yao, then ushahidi wangu ni wa uongo. But he says these words, but there is one who testifies on my behalf. Kuna ule mwenye anashuhudia kwa ajili yangu. Na Yesu anasema, mimi najua huyu. Yote anayosema kunihusu ni ukweli. Na Yesu alijua Mungu, vitu zote anasema kumhusu ni ukweli. Na huyu Mungu aliishi ndani ya Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na huyo Roho anaishi ndani yako. Na yote anayosema kukuhusu huyo Roho ni ukweli. Amini Mungu kwa vitu vyote. Yesu anaambia Thomas that wamebarikiwa wale ambao hawajamuona na wameamini. Kwa hii dunia sasa, mimi sijawahi kuona Yesu kwa macho yangu ya nje. Lakini ninaamini ninatembea na yeye. Kwa hivyo umebarikiwa wewe ambaye hujamuona, lakini moyoni mwako umemwamini. Tumainie huu Mungu kwa nguvu. Jesus says this, that without him we are nothing. Let's cling unto the word of God. Let's cling unto the righteousness of God. You know, we should just derive our answers from this, that when I make my ways right with God, then I will receive whatever I want. We should make it as simple as that. That when I try to make my work, my ways perfect before the eyes of God, then I will get whatever I want. For God is not pleased with those who make sacrifices or go for long fastings, but in their hearts they are oppressors and they are sinful. It is better to make your ways good with God than to make many silly sacrifices. That, you know, God does not look as we men look.
I may look and say that that man is indeed a good man. But God does not see any good in that man. For he looks at our heart. So let's make our hearts right before the eyes of God. And he will bless us. So we have walked in this place of loneliness. Hebu imagine Mungu alikuwa anakuja kuona Adam kila jioni. Anakuja kumvisit. Mungu anakuja kuvisit Adam kila jioni. And how good are those whom the Lord visits every time. How blessed are they. For Adam was in his perfect nature. So Mungu alikuwa anakuja. Tumesikia, tumesoma Biblia ikisema ati mtu akiona Mungu atakufa. Kuna mtu anaweza ona Mungu eh? Utakufa uwepo wako. But Mungu alikuwa anakuja kuona Adam. Kwa sababu Adam alikuwa perfect. And imperfection to receive through believing in Jesus Christ. That God, that Jesus anasema that words zake zinatusafisha na damu yake inatutakasa. So first lazima tujue wa teachings za Jesus Christ. Hizo ndio zinatusafisha. Kwa sababu Yesu anafunza nini? Damu yake itatutakasa. But anafunza nini? Na hizi kusafishwa kwa neno la Mungu ni kujua hili neno na utalitenda. Unajua watu nadhani wisdom ya God. Wisdom ya God iko hivi. Wisdom ya God ni Yesu Kristo. Ukisoma hii word you are gaining knowledge of the word. Eh? But if you do the word, now that is wisdom. Now that is wisdom. So after kukuwa na maarifa that Mungu anataka hii, alafu tulitenda. Mungu anaita hiyo hekima. Na mtu kama huyo amebarikiwa na Mungu. So tusiangalie zile vitu tunapitia saa hii. Ati pesa saa hii sipati kitu nilikuwa napata kitambo. Mimi nilikuwa naangalia story ya Job na nikajaribu kupiga huyo mtu hesabu ya mtu mali alipoteza kulingana na ngamia zake. Servant, watoto. Huo mtu alipoteza around 72 million within less than 1 hour. Na kaka, amekaa hivi mwingine ameingia, ngamia zako zimefufu. Mwingine ameingia, ng'ombe zako zimeenda. Mwingine ameingia, mbuzi zako, watoto wako. So huo mtu alilose a lot of wealth within a very short time. But Bible inasema nini? Job hakuwahi curse God na mdomo yake wala kuzungumza kitu yoyote against God. Job alisema kitu moja. The Lord gave and now he has taken and may his name be praised forever. Sisi tumepoteza, tunasifingi Mungu ama tunaanza kutenda. Tunaanza kuona vile Mungu ametuachilia. So first if you read the book of Job, utagundua huyu Job. Job, ukisoma hiyo buku utagundua Job yeye alikuwa anaaminia yeye atafanyia Mungu kitu yoyote. Ukisoma utagundua. So Job alijua yeye ameweka njia zake sawa na Mungu. Mpaka Job watu wanamwambia, "Awe Job wewe tubu wewe ni za kumekosea Mungu ndio una hizi vitu unapitia." Bado anasema, "Hapana, huyo Mungu hakuja niambie nini nimefanya." So Job was so confident in his ways. Na kuna mtu alisema ngapi? Mtu confident ni mtu wako na kiburi. Na ni huko nikiangalia watu wako na watu wa confident wengi wanaoga na kiburi. Juu yeye kitu ya kwanza anajijua. Na Yesu alikuwa na kiburi, yeye alikuwa anajijua. Anajua. Na anajua ni hivi na ni hivi, na yeye anajua ni hivyo. Wewe sasa wewe sema tu hiyo yako. Yeye anajua ni hivyo. So hivyo ndio pia sisi tunafaa kukua. Job mpaka inabidi Mungu mwenyewe akuja aanze kumwambia vitu zenye Job aelewe ni Job aone ukubwa ya Mungu. But Job alijua yeye njia zake. Job alijitakasa hata siku yenye na feel leo sijafanya kitu yote, but Job alijitakasa. Kwa sababu alisema ni labda watoto wake walikosea Mungu bila kujua. So kila saa Job aliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na hata siku zake za kuteswa. Huyo Mungu alisema.
kusimama naye all through. Na Mungu alimrejeshea vitu zake zote. So tusiangalie zile vitu tunapitia. Ndio sahihi tuko kwa hali ngumu. Vitu haziko vile zilivyokuwa. Na lazima tuaccept hiyo. Juu tunaishi kwa hii dunia, tuishingi huko juu ya hewa. Tunaishi kwa hii dunia. Na huu Mungu yeye ndiye huacha mvua inanyeshea wenye haki na wasio haki. Yeye huacha mvua inanyeshea watu wote. Na yeye anasema upendo wake, unajua upendo wa Mungu, mimi ukiangalia roho yangu utapata napenda mtu mwingine sana kushinda mwingine. Bado Mungu yeye anapenda kila mtu the same, hata huyo mwenye dhambi anampenda the same. The only thing uko na advantage nayo ni ati wewe when inherit our promises zote za Mungu. But God usidanganye, anapendanga kila binadamu, kila kitu ni aliumba. Na anapendezwa na kila kitu. Juu hata ukisoma Genesis alikuwa akiumba kitu. Na Mungu anasema, na Mungu akaona ni nzuri. So vitu zote ni nzuri kwake, yeye ndiye aliziumba. Ikuwe mtu ni mwenye haki ama si mwenye haki, yeye Mungu yeye huwa anapenda watu wote. The only advantage you have is that we are just inheritors of the promises of God. That we shall live eternally with him, which our wengine wataiinherit if they are not in Jesus Christ. That we shall live happily in this life and even in the next life. So these are the promises of God. But ule mtu mwenye ameweka njia zake kwa uovu, pia kwako na matunda yake yeye huvuna. So utavuna matunda yako ya kuishi kwa Kristo, na yeye atavuna matunda yake ya kuishi kwa dunia. So lazima tukae kila siku tukitegemea uzuri wa Mungu. Unajua uzuri wa Mungu haukuji from the fact that sisi ni wazuri ama tunafanya vitu vizuri. Yesu anasema wale wenye wamekubali ati wanaona, au ndio Yesu anaita vipofu. But wewe kwa ile uwezo na conviction ya Holy Spirit, God has allowed you to realize that you are blind, that in your blindness now Jesus says this, that you are seeing. Kupitia kwa upofu wako ndio ukweli sasa unaona. Kwa sababu wale watu wenye wanajifanya ati au wanaona, dhambi imewabakia. But wale wenye wamesema au waoni, then Mungu amekuwa macho yao na sasa wanaona tena kwa uwazi. Na tumrudie Mungu kwa kulia na kuomboleza, tukitumainia tu Mungu ndiye anaweza kutuokoa kwa situation zote zenye tunapitia kwa hii life. Na tusieke Mungu kama rutini. Unajua wokovu kuja saa zingine unakaa kama umechoka. Juu unasikia nguvu ya mwili yako inaisha. Zile vitu unafanya kitambo unakaa ni kama unapunguza kuzifanya. Unakuwa mlegevu. But the Lord is true. Na anajua hizi kitu zote ziko kwa hiyo wazi tasimu ni kama zinakuchokesha. But don't give up. Don't give up on the Lord. Ye pia alisema hata wai kuwacha kama yatima. Ako na wewe. And in this moment that you feel you are so low, unafeel ni kama una nguvu, yeye atakutia nguvu. Yeye atakutia nguvu. He has said this in Isaiah chapter 35 verse 3. That let the faint hearted, tell the faint hearted, do not fear. So mimi nakwambia leo, usiogope. Mungu ako na wewe. Yeye atatia mikono yako nguvu na atatia miguu yako nguvu. Utafanya kazi na utapata pesa. Na utafanya kazi ya uhaki bila kunyang'anya mtu. Na Mungu atakubariki kwa hii dunia na atakubariki kwa njia kubwa, na mwisho wako watu watakukuza Mungu. Watu watasema hakika Mungu wa yule. Vile Mungu watu walisema Mungu wa Yakobo, wakasema Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Watu watasema na Mungu wako hakika ni mkuu. Na Mungu wako si, unajua miungu ni mingi. Mungu wako si kama hizi miungu zingine zenye haziwezi hataongea. Mungu wako anazungumza. Na anazungumza maneno ya baraka juu ya maisha yako. Amesema kuwa utabarikiwa mjini. Hakika utabarikiwa. Na utabarikiwa kwa mali, na utabarikiwa kwa karama zote za kiroho. Na utabarikiwa na utainuka kwa njia kubwa.
Na Mungu atatukuka, atatukuka ndani ya Kristo ambaye anatukuka ndani yako. So tumtegemeeni huyu Mungu kwa nguvu zetu zote. Biblia inasema hivi. Cast the one who does the work of the Lord, not wholeheartedly. Amelaniwa yule mtu afanye kazi ya Mungu kwa roho yake yote. Fanyeni hii kazi kwa moyo wetu yote. Na kazi ya Mungu tusidhani ati ni kuu, ni kuamsha tu hii church yetu tujenge hii structure hii ya mke ikuwe ikuwe. Kazi ya Mungu, although Mungu ana approve of the work that we are doing physically, then pia lazima approve of the work that you do spiritually. So lazima tujaribu vile tunajikuza pia kiinje, na vivyo hivyo tujikuze kiroho. Kwa sababu tuko katika safari. Tuko katika safari ndefu. Na hii safari iko na milima na mabonde. Na iko na afflictions mingi sana. Na saa zingine tutakaa kama tunakufa. But Jesus, angalia Yohana Mbatizaji. Anasema yeye alikuja kutayarisha njia nani? Njia ya Kristo. Naye Kristo ametayarisha njia yetu. Yesu amefanya njia yetu ikakuwa smooth. Yesu ametoa zile bonde zilikuwa kwa njia yako, amezijaza njia ikakuwa flat. Yale milima ilikuwa mbele yako, ameziangusha, njia yako ni flat. So wewe enda kwa nguvu na kwa ujasiri. Tembea kwa ujasiri. Ukijua Mungu wako na wewe. Ule Mungu alitembea na Yoshua katika vita vyake vyote, atatembea na wewe. Ule Mungu Kaleb anasema, Kaleb ako 80 years old. But Kaleb anasema ile nguvu alikuwa nayo akiwa kijana ndio ako nayo hadi akiwa 80 years old leo. Huyo Mungu atakutia nguvu. Na usiogope. Yesu Mungu mwenye tunaweza mpangia ati wakati, ati tutampangia wakati wenye si tunataka. Tumtegemeeni Mungu. Na Mungu amesema hivi. Tunaweza ona ni kama zile promises zenye alitupatia zinakawia. But he says this to the Israelites. What is this proverb that you have in Israel? That the prophecies of the Lord are for a far time to come. Yes, well, Mungu anasema hivi that ambieni watu wa Israel that hizo prophecies zitatimia haraka. And I tell you today, the promises that God has made upon your life, they will not come after a very long time. They are coming sooner than you think. And believe in God for them. Amen. And even if they seem that they are there, sinakawia. Mtumainie tu Mungu. Unajua Mungu ni Mungu hata nini ifanyike. Mungu ni Mungu hata nini ifanyike. Anasema, yeye Mungu anileta utukufu kwa jina lake jana. Na hata leo kupitia kwake, ataleta utukufu kwa jina lake. Na yeye hata kuacha. Huu Mungu alitembea na Kristo. Shetani anasaidia Mungu kufanya kazi yake. Ilikuwa kusudi na Mungu Yesu ile msalabani. So shetani alikusaidia Mungu kufanya kazi yake. So usione ni kama unapitia magumu. Shetani anasaidia tu Mungu kufanya kazi yake ili wewe ubarikiwe. Amen. Na utabarikiwa maishani mwako. Na umtegemee huyu Mungu pasipo kuyumba yumba. Na jambo tu moja, utakatifu wa Mungu ndio baraka yetu. Utakatifu wa Mungu ndio baraka yetu. Tumtegemee Yesu kwa hili. Kwa sababu yeye anasema nini? Yeye anabisha mlangoni. Na ule mwenye atafungua, yeye ataingia na akae na kule na yeye. So tumkaribisheni Yesu moyoni mwetu pasipo kuyumba yumba. Kwa sababu mbona tukuwe na njaa? Na master wetu ni mkate wa uzima. Mbona tuone kiu na yeye ni maji ya uzima? Na yeye anatembea hata juu ya maji. Mbona tutembee kwa dunia? Kwa dunia na mashida. Hatuna mahali pa kulala. Tunahangaika. Lakini yeye ndio amani yetu. Tutafuteni hii amani yenye iko ndani ya huyu Kristo. Yenye yeye anasema yeye anaipeana. Si kama vile binadamu wanaipeana. Yeye anaipeana. Si kama vile binadamu wanaipeana. Anaipeana, anasema amani yake imezidi fikira na kuelewa kwa binadamu. So tumainieni huyu Yesu. Let's depend upon this Jesus to remove us from the wilderness of our lives.
the temperatures may be too high. Na tunaona ni kama hapa ndio ni survive lazima nifanye hivi. Hapana. Stick to the true ways of God. And God will bless you. We bless the name of the Lord for the word of today. And I hope that you are blessed of this word. And let's just clean unto God. Tukuamilieni kwa ya Mungu. Na tuishikilie na tusiiwachilie. Tutendeeni na yeye kwa kila hali. Tusimame strong ndani yake. Tutayumba yumba saa zingine kwa sababu storms zitakuwa ni kama zinakuja, zinatuhit hard. But yeye Mungu amesema atatushikilia. Hatatuacha. Anajua zile, unajua kuna zile vitu Mungu ametupea nguvu already tunaweza zi-overcome. But ile yenye uwezi overcome hautapigana hata. Juu watu wa Israeli hata kwa kutoka kwao Misri wakienda Kana. Walitoka huko wakiwa maslave huko ipigana. But wakifika Red Sea Mungu aliwapigania. Kwa sababu gani? Hawakuwa na skill yoyote ya vita. So ile vita yenye Mungu hajakufundisha jinsi ya kuipigana, wewe utapigana. Atakupigania. Na ile yenye amekupatia skill, atakupatia hekima ya kile cha kufanya. So tumainie Mungu kwa njia zake zote. Asanteni na Mungu awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Natumai kwamba tumebarikiwa sana sana na tunashukuru Mungu. Hebu piga tu Yesu makofi mazuri popote pale uko kwa jina la Yesu. Tunashukuru Mungu sana kwa hiyo mafundisho mazuri. Bwana akubariki sana Tyson Otieno. Huyu Tyson Otieno sikuambia kitu moja kwamba ni mchezaji kandanda. Ukiangalia kwa Super League ni mchezaji wa Mathare United, very powerful footballer. Na hii ni kuonyesha pia footballers ya kwamba watu wanaokoka na wanahubiri habari njema. Vijana wadogo wanaokoka na wanahubiri habari njema. Haleluya. Mtumainie Bwana katika njia zako zote, wala usiziegemee akili zako wewe mwenyewe. Patia Bwana njia zako zote naye atanyosha mapito yako. Nataka kuambia ndugu yangu, dada yangu, mtumainie Bwana hata katika changwa, mambo magumu ambayo unapitia wakati kama huu. Kunaye Mungu ambaye ako na uwezo wa kukusimamisha kwenye jangwa. Na vile kijana wangu amehubiri ni kwamba Mungu alimsaidia hata shetani kutimiliza kazi kwa Yesu. Hata wewe zile vitu unapitia shetani anangoma na huku. Mungu siku moja utasimama na kusema kwa kweli walinisukuma sana nilianguke, lakini Bwana akanisaidia. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu utasimama na Mungu kwa jeshi atakupigania. Licha na mambo ambayo yameshika ulimwengu, dunia imelewa, dunia imejaa dhiki, dunia imejaa uchungu, dunia imejaa kilio, dunia imejaa kifo, vitu zimeharibika. Lakini Mungu atakusimamisha kwenye hiyo jangwa kwa sababu yeye hajajua kupuzilia watu wake. Mungu hajajua kuacha wenye haki wake waangamie. Mungu ni mwaminifu, atakusimamisha kwa jina la Yesu. Nataka nikuambie mchana huu wa leo kwamba Kristo Yesu, Adamu wa kwanza, alianguka kwa dhambi. Na kwa upendo wa Mungu kwa wanadamu akamleta Adamu wa pili ambaye alikuwa ni Yesu. Kupitia kwa Adamu wa kwanza, dunia yote ulimwengu kote watu waliingia katika dhambi. Na wakazaliwa katika uzao wa dhambi ambaye ni uzao wa Adamu. Maana Adamu alitenda dhambi akahukumiwa na kizazi chake chote. Lakini kwa upendo wa Mungu kwa mwanadamu, akaona hata muacha mwanadamu hivyo, atamleta Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye ilibidi azaliwe kando na damu ya Adamu. Maana damu ya Adamu iliasi na ikahukumiwa. Mungu kwa upendo wake akamleta Kristo Yesu ambaye hakuja kupitia kwa damu ya Adamu. Yeye alikuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo kupitia kwa damu ya Yesu Kristo tunapata ondoleo la dhambi na tunaokoka. Leo hii wewe unayenisikia, nataka nikwambia kwamba Mungu anakupenda sana. Na ndio sababu alimtoa mwanawake wa kipekee ili afe kwa ajili yako na mimi pia.
Nataka ni kuambia sasa, kubali dhabihu ya Mungu ambaye ni Yesu, uondoke kwa laana ya dhambi, uondoke kwa laana ya Adamu wa kwanza, upokee Kristo Yesu aanze kutembea na wewe. Hata kwenye jangwa ambao unapitia, sitakwambia kwamba utatoka kwa jangwa hili ukiokoka, lakini hata kwa jangwa uko na Yesu, na Yesu atatembea na wewe na kushoe, utatoka ukiwa mshindi. Wewe ambaye unanitazama uko hapo, ndio utapokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Leo nitataka uamue jambo moja. Ndugu yako na dada yangu, sikia, ulimwengu huu tumepewa nafasi ya kuchagua. Unaweza chagua kuishi kwa dhambi au unaweza chagua kuondoka kwa dhambi na kumpokea Yesu. Hiyo ni uamuzi wako wewe mwenyewe. Lakini mimi ningekushauri kwamba mpokee Kristo Yesu. Tembea na Yesu. Tembea katika ahadi za Yesu na utaona maisha yakibarikiwa. Unayenitazama pale, umeamua kuokoka siku ya leo. Nataka urudie ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku hii ya leo nimeamua kutoka kwa dhambi. Naachana na dhambi. Ninaomba kwa jina la Yesu. Okoa maisha yangu. Baba Mungu, leo hii ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti. Weka jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Ninamkiri Yesu kuwa Bwana. Na ninaamini na moyo wangu kwamba alikufa na baada ya siku tatu akafufuka. Biblia inasema, nikikiri na kuamini naokolewa. Leo hii nimekiri kwamba Yesu ni Bwana. Na ninaamini na moyo wangu kwamba alikufa na baada ya siku tatu akafufuka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Wewe ambao umerudia ombi hilo nyuma yangu, nataka nikuombe. Baba, bariki mtazamaji wangu anayenitazama popote alipo. Ninaomba kwa jina la Yesu msimamishe katika hiyo wokovu ambao amepokea. Mwelekeze katika njia zako, umwelekeze katika kanisa linalohubiri Mungu wa haki. Asante Bwana kwa kumuokoa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Bwana akubariki sana na Bwana akutendee mema. Hii ni kanisa ambayo inaitwa Neema Great Worship Church. Tuko Kasabuni, Nairobi, Kenya. Bwana akubariki. Na kukumbusha jambo moja kwamba last time nilisema na nitarudia kwamba tuko na mjengo ambao tunaendelea naye kujenga. Tumekuwa tukiomba Mungu kwa kanisa ya mabanda, yani kanisa ya mabati. Lakini sasa tumefika mahali tumeamua kutengenezea Mungu nyumba ya mawe. Hivyo tunahitaji support yako. Support hii kazi. Na Mungu wa majeshi akubariki. Kwa majina yangu naitwa Pastor Joshua Omondi, anahubiri katika kanisa la Neema Great Worship Church, na ninashukuru Mungu. Namba yangu ya simu ni 0722495787. Shalom. Nakaribisha praise and worship team tupate worship moja kwa haraka haraka, alafu tunamaliza.